Halo. Halo. Yeah. Ni ukuniita simu kwa Islami Tambo ni ya Ikomi TV. Uvo wako? Ni musiamu no. Ni nena na mundu ita wa Nzokolo Mwene Banta ya Kinambu Boys Banta. Ni Nzokolo. Nzokolo na ukunia simu kioko ni chako umundi ni kuithi wa beli poti tuwa mina na ukwata bandi ni wa mitambo ya Ikomi TV. Okay. Na lipoti la tukwata ni kanape mwini wambadhi siya mbengo mwini itekutiwa ni dhayo. Na ito kitumitoa kunia simu ni kanawise kuithia ni waka niweka clarification. Kanani watabia mashambi kimaundweli hata tujulua kikucha ke ni kuithi wa anaye munanao. Iya anaye munanao wa muno. Aha. Piyo kwanza na zaidi. Kwa tutabia sito yake na kikucha ke kinoka niye na chao. Iya towa tunatuna lama mwisi muno. Aha. Tunatuna zira lengine towa Alex Masoa na... Bandi yake ni chezi hivyo, star, seja. Ehe. Rafiki yako mwono mwono tukala ilovi. Ie. Ina nungi nwezi iwe, very... Weo, kindu kitea kueleka baadu tia. Ehe. Iwende za yoyo. Tunatuna owa iwe ni chao? Ni story ni complicated somehow. Aha. Yona ukweli na yona kindu kitea kueleka nesa lakini ningi. Mwondo hao nze tiyo mangai. Niguo. Tuna balone ezi iwe, nundu ni nayo nage. Yeah. Mwede na mwede tina. Eee. Na nitu na koma na mwede na ulo na ati tunai tukomane. Eee. Na ila ina indi wakendi ne mwede ya. Eee. Aba yuko kito tuka wa kino saumu. Eee. Ine kale kwa kemo nomba kala kino saumu. Alafu nazi. Eee. Ine inuka kwa kwa karimu. Alafu tuna mga ambie ina ya mga oga mwye ni ba. Eee. Nundu anaye mteja. Aha. Na mwemu ya ni baa na ningi tunene. Yes. Alafu ninazi. Na vikanzi ya niniweo nangu niyesimu. Angu jendi wivawe na mwemu ya nini wabaa mtani. Na mwemu ya ninga likuwa zuya kwa guwambia ningi nduke ni wabaa. Nende yu binda yu. Na mwemu ya hii. 2 days before. Oko tutia yu. Jumu za nwani kenda oke hii. Kukwata mbangesu. Mhmm. Ambia hii. Ukaende tuonene. Na mwemu ya hii yetondo imbike kwa kwa kato na neoni. So yeye nukita kwake Petrika anagidiezi wanisha na balokite. Aha. Na ndo alama na isi alama na ne niyo kwa unze niwe kwa mwishu nduka nombi ya ndo ingi. Ana akila mutau. Mhmm. Na akila mutau na hii azi ukinja paa yambe na hindi. Nona ni mutau mwene uwa paa ma beto wa maringo. Eh. Ina imba kie na nini na simiti. Eh. So ilo nasio gine tina. Aha. Kwa nokie kukuna na hii chongo fai tina. Okay. Yu au miya muno pio na yu kana kesi kato maana kana kake kakuni yaka uka kake simo. Eh. Kamu ya zea guye baba lukita na nita mamoji ya simo. Aha. Okana mokama oka mamosa mamutuwa St. Mary's. Eh. St. Mary's mende la suvitali zi mbinge maimoku ato saidiza. All the utuku wonde. Unu mukana kuni ya simo utuku wande ya me St. Mary's. St. Mary's maimoku ato saidiza imoka shalom. Ee. Ya zeriva. Na poweze ya pende kambe sambingi. Aha. Ni watu nabikia vau na tuwa mtu wa nsua waka shalomu ya Machakos. Ee. Na kitali za kuna skani. Siyazi ya be ya tarindini wa mtu wa keji kweta. Aha. Na kitali ambi ya be mwiki wa kweta. Ano kinyatu muteme. Tumusovye nundu ni mwumi uni mwatu kumutwe. Ee. Okay. Na kina ma yite tanda kitali. Ninge buu niko ni manonu maika nana guo. Niko. Alafu ilatu nona iki kwa hospitali ni nzu abwa na ambeo nena na ito. Aha. Na vika angulia yewe kakulwe mokai honu mwezi. Nundu nina ati ya teo mana. Ono pisa lai na kune tofu. Kwa hospitali anumana iki yo mitandao ni ila grupu ya keo musangi ya. Mbea zia uiti. Ndana ya na amana anako mete kiyo. Lakini wezi anu kubeba. Na wamu kwata kwako nukona iku kwa mugezi anu kukumba tulia kwako. So. Ila ino kia the following day, aku ule muka unu, amu ya uti nzokolo, aku ule nzokolo unu kwa na amu ya ini yoku, na amu ule wiki yata, ambia ewa ya kila bandu, na kila nai, na jiwa ambia na ningi jiwa ane kata, ndo mbunye zivitali, ndo mbunye nandua, nume zivitali na amu ya tuona, mbiba iwe nuwabe webaji kito nda watu ina ya nomba, tuiku iki achau, akira aku jokes, ba uwe ambia, tuitu kwe pombo wake zululu utu iki omwe. Uwe tete nini mbaka matakitali mazeka na matu ye eka yu crack jokes wune munano eka yu crack jokes muno nundu ni ehitwa motwe ee atu ye ndakitu wana ambia otuwa babu atu ye nyewe ninyumu kazeka nindi kazeka lakini tuende yu na unena lakini nindi kazeka nwona ni mundu uki sawa kabisa ee the following day the same wende ya nesa
Na yunu zula pe mwiki pe paipu na umetie. Ndaka mezu mwiki vanyo zu ugeki wa kaka nini nike kando. Okay. Ndiyo na mbiki ya wasi wasi sana kabisa. Nundo ndiyo na kathani kikonda kitali sina iti ni kiko kikuma mwiki. Na iti kikuma buka na temi wana. Una kule iti kiko kikuma ugeta kukulota hii. Ani ndaka mwaza iti no blood. Eee. Oe wezi ya ni na wasi wasi muno. Lakini tonda kitali ni chotu wa mimi ya wezi ya ni ateno sao. No kiko kikuma balaba teme. Yeah. Kumbe iti yu. Takitali suni taina kita ole urutazia. Mwiki wazu na ula kumutile. So moga yeyo malika moga mezi yo atona tunye no nake. Maze mendo mwika sika nyingi. Na kuhuma mwaza mamu lika chemba. Amino lika chemba konda ne uka ingi. Ano kia ibeba na imu nukyo. Na arutia. Okay. Unama niende kana noti yo ni dhayo? Kwa muda nyosu saizu. Ingi datuna iwe. Oh, unati, anati yo ni dhayo mwyo nake? Yes, tulikuwa tunaona tuna mwongelesha. Okay. Lakini tunina ya weka na kati za mneka langilo na agata ambetu waziku kuhiki wa mwiki wazi neza. Eee. Kwa uwe neka lile binda ya nata bausi vitali? Not around 3 days. Aha. Eee, nata mezeme ya tatu. Neza ndi nye kuhulo neza. Eee. Kwa mezeme ya tatu nundu wa eti wa uwejo. Eee. Eee. So, pena mipango yoyote yende ya kanayu matisai ni chao kiende yoluwa kikucha mundu kuitwa tuna tuna. Nundo no mini ya kututia hii. Aha. Kila next ino matiko tumuziumu siwa nesa. Ya. Na nundo tuyambia kwa sasa ya ndome kwa chana kitio kunu hape. Yangi me kwa chana kitio waluka. So alao na ina mume ya siya. Kwa ya ndome ya siya na kitio kunu. So tonundo no mini ya kututia unatuka ambio hii kama uchunguzi yangi. Tuitumia vina wito mana. Ya. Kila next ito eleka yuwa ndoma kwa ambia kumanda tunawa yuwe chao. Ya. Nundo tumuzika tumuziumu siwa nesa. Ya. Kwa kitio wami umu zeze ni. Okay. Na ninge nundu by group la na sovetia. Nundu koda kisisi yake siyo onde. Simu yake ninge no yue. Iye. Wezi ya trina koda kisisi. Lazi bidale bae netu ingili manele na mbeza bae salomo. Siya kumuita. Nige ndapo kelewe. Ina ina option ninge. Na sovise group na koda kisisi ya ndoma kwa onde. Baka mapasta. Iye. Maitezezea tutezezea uu ambanzi. Iye. So group wezi ya ni active na ndoma ambia kunya mbeza. Aha. Until yo yule ni me is no more that. Ni wema ikie kumye mbesa. So nundu kwa daktisi yake. Tuna anana ya maki ingino watumuna alana na ya makwa. Aingi alama mwisi ni mwema ambisi. Alama kwa na mwema ake. So naso vizyo grupu na kwa daktisi yako. Asi yake ndi na kwa dakti. Kwa anana ya alama mwisi. Ni mailo tujo ini. Tupa angizi. Lakini kwa o yu nundu watiwe wezi yo. Pa hiki ndu kina mbopa angizi wa. Kiyambo ikalanzio na family. Tuma nye vango zi hili hata. Nikienda tu isi kwa tuwa kwa kwa hii nikienda tu ikambia kwa siya ya kwa hivu ina tu isi so uti ambaye kalanzio na family umundi tuyo vana ando mamusi kwa uti kalanzio na mo tuma nimi wango ya kwa mwisi kuhili hata tuma nimi wailo vi nambili ya hospitali tu isi isi na yoji ya na hata nungu vesa ina atia yyo mbingi jende na ongele kakdili na yuni ingitua minu ama natuwa tu muma anza nenu mtu tezeze kuhichia ndo wala matu wano kwa atakuwa kutuka tezeze kumuzi umusianeza ee eba ni nini faa masago ya general eti wende yuto ndo saa itu ikuwa chatu mudhenda wa danda tu saa inda siya nandatika 41 eti wende ikuma saa itu eti wejo udo veti yei kindo saa itatu ee pando kwa huo saa itatu nye ndiyo niye confused kabisa after that jito no kutali inda teka na masani mewa lakini huku yenda saa itatu okay ee ni sawa sawa hithi yetu endao kwa nifamu huu ni kuhithi wa mashambiki mainesa kuwele wanesa tunatunawa iwe ni chao mekita ona kuhu mitandao ni tunatuna rest in peace mainesa ukwati ya angime kwa siani mbanga ya lelu of course not mbanga ya lelu ni kuhithi ana kuwati ya maumisia kuma lelu ni so ni choki tumitua kuni ya simu ni kana uise kuhithi ya ni wako nifamu ni wakratify kila kindu na ito atana mwono kune nina naku na ni pole sana na notu afami pole sito kusha ekomi tv kwe family eto kwe watu kwa tia niane nitu mane maondo pala tutona utedia na mashambiki pala matona utedia nitu utana muno matu support we saidi ya nitu wa musio yandu na adini yeka muno ni wa tuwa matezesia ya
ingaya mwazime muno nitukwithi watu itembea ku anytime nitukwithi watu itembea ku tuma nyondo mibango ya madhiko yendeni kana wise kwithi ya mashambiki na nimekalame updated na pia nitwatwe ka family bala tutona asante sana Kinyambu Boys Band in Sokolo nitukwithi watu inena na kumba dai thank you welcome okay Ikomi TV, the online media you can trust. Please subscribe.